Tumeandaa vitu vingi sana wasanii mbalimbali watakuepo kama mmepishana nani ndio ndio kuchukua milioni 50 yake au ya milioni 50 yake watu walikuwa waamini tumemgaia sisi wenyewe kupitia DSTV kwa hiyo watu watarejea tarehe 18 ni balaa dunia itasimama viongozi mbalimbali wa serikali watakuepo wasanii mbalimbali wakubwa watakuepo na tutasimamisha na nyie si ndio mtawekwa pale kukaribisha wageni sana sana yani wewe ndio nataka nione suti yako ah si balaa kabisa hilo ndio uliacha hilo ndio uliacha ni balaa kabisa akichemka. Jamani Mungu sawa. Kaka anamvisha pete za Elisa. Tushafuata taratibu zote za kidini na mtoto kaelekea kibla. Anajua pale yuko kwa mfalme, sukari ya warembo. Mzee kuondoka kamwachia mtoto briefcase la hela za Elisa. Yeye ndo analibeba la dola. Kwa hiyo jamani, msigombane bure na waganga. Sawa, unaambiwa kila siku mganga Mungu mitishamba imani. Na mimi ndo nishakuwa balozi influencer DSTV. Dotto Magari, mtoto wa mama kizimkazi na hapa ipo. Zinaongezeka na baki hiyo. Unasemaje wewe? Hapa zinaongezeka na baki hiyo hiyo. Itaongezeka mbili kuna huku ulinzi wa kutosha. Alafu gari lile liko silencer. TFK tangu nimeingia masaa 4 gari iko silencer. Dotto Magari. Katika wasanii wote mimi ndo mwenye gari la kifahari peke yangu. Kwa wewe siku hizi ni msanii. Utajua mwenyewe. Aisha katalizi mwenye degree anamsikiza mwenye zero. Una swali gani la kuuliza? Jambo letu. Jambo gani? Ni silencer bwana. Ushapoteza kumbukumbu. Tayari nishamaliza kikao changu na kakaangu Haji Manara Bugatti. Msemaji mkuu. Mwandishi wa habari, gari utakalifti wapi gari la mtu mmoja? Vipi bwana? Hili Ferrari, gari linapanda mtu mmoja. Wewe ukelenge vipi bwana? Hao una shida na nauli, nauli yombo hivyo bwana. Sitaki nauli bwana. Sasa gari lile utakaa wapi? Hili gari la peke yangu Toyota Japan. Mimi tembo. Hii Japan Toyota hii full kwa mimi. Si unaliona gari na mlango mmoja, utaliona wapi? Amka tangu asubuhi kama ushabishana na mtu mwenye gari kama hili mimi tu influence. Mtoto wa mama kizimkazi na hapa hivi. Kihitajika utaitwa. Kondo mentupa kwa staili hiyo. Kesho tukutane ofisini mje. Jamani wanasoma mambo ya hela bwana. Mimi sio ndagata Kinondoni. Jamani wanasoma benzo na kusikia. Unalinia lift hivyo kweli? Hao kuna kingine jamani. Kapaka pande gari la balozi Dotto Magari. Jamani nene dunia hii. Jamani nene dunia hii. Jamani ndio shabani na kupendeni na kuombeni rasmi tarehe 18 mje. Hata swali kwa mimi nitamuingiza kwenye ukumbi. Sawa mimi ndo msemaji kila kitu. Na nadhani wote sikio mtafurahi. Tokota maokoto maneno maki siku ndo siku ya mwisho ya dunia tunamvisha pete za Elisa. Muona mtoto alivyoelekea tembo yule. Mama mama. Sasa mtu akivishwa pete afu mwisho ya dunia si mnakufa tena. Tufe wapi wewe bwana mkelenge acha majungu yako. Mtoto mzuri yule. Jamani yule za Elisa balaa. Afu mbona yeye anaweza kuona mbambia. Siko na mbambia hapa. Jamani.
ni mtoto balaa jamani. Wanasema anaweza sifike Pasaka mambo kama. Ah, maneno yako wewe acha umbea. Sisi tushamaliza shughuli tunamvisha pete tushamaliza taratibu zote za kidini. Sawa. Mzee ana hela nyingi sana. Mzee kaamua kufanya maajabu dunia isimame. Jamani tunajua na Kambali Bali Beach. Una swali gani la kuuliza? Jambo gani? Mifolesa bwana. Tayari nishamaliza kikao changu na kakangu Haji Manara Bugatti, msemaji mkuu. Mwandishi wa habari, gari utakaa lift wapi gari la mtu mmoja? Vipi bwana? Hili Ferrari, gari linapanda mtu mmoja. Wewe ukelenge vipi bwana? Hauna shida na nauli, nauli yayumbu hivyo bwana. Sitaki nauli bwana. Sasa gari hili utakaa wapi? Hili gari la peke yangu kwa mitembo. Hii Japan Toyota hii full kwa mimi. Sunaliona gari na mlango mmoja utaliona hapo. Amka tangu asubuhi kama ushabishana na mtu mwenye gari kama hili mimi tu Forest. Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa hivi. Kihitajika utaitwa. Kondo umenitupa kwa style hiyo. Kesho tukutane ofisini mje. Jamani wanasoma mambo ya hela bwana. Mimi sio ndio Kinondoni. Jamani wanasoma benzo na kusikia. Unalinia lift hivyo kweli? Hao kuna kingine jamani. Kapaka pande gari la Barozi Dotto Magari. Jamani nini dunia hii? Jamani nini dunia hii? Jamani ndio shabani na kupendeni na kuombeni rasmi tarehe 18 mje. Hata swali kwa mimi nitamuingiza kwenye ukumbi. Sawa, mimi ndo msemaji kila kitu. Na nadhani wote siku hiyo mtafurahi. Mtaokota maokoto maneno, maana siku hiyo ndo siku ya mwisho ya dunia. Tunamvisha pete za Elise. Muona mtoto alivyoelekea tembo yule. Mama mama. Sasa mtu akivishwa pete afu mwisho ya dunia si mnakufa tena. Tufe wapi wewe bwana mkelenge, acha majungu yako. Mtoto mzuri yule. Jamani wewe za Elise balaa. Afumbe Siko na mbambia hapa. Jamani, ni mtoto balaa jamani. Wanasema anaweza sifike Pasaka mambo kama. Ah, maneno yako wewe acha umbea. Sisi tushamaliza shughuli tunamvisha pete tushamaliza taratibu zote za kidini. Sawa. Mzee ana hela nyingi sana. Mzee kaamua kufanya maajabu dunia isimame. Jamani tunajua na Kambali Bali Beach. Sawa. Kaka anamvisha pete za Elisa. Tushafuata taratibu zote za kidini na mtoto kaelekea kibla. Anajua pale yuko kwa mfalme, sukari ya warembo. Mzee kuondoka kamwachia mtoto briefcase la hela za Elisa. Yeye ndo analibeba la dola. Kwa hiyo jamani, msigombane bure na waganga. Sawa, naambiwa kila siku mganga Mungu mitishamba imani. Na mimi ndo nishakuwa balozi influencer DSTV. Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Zinaongezeka na baki hiyo. Unasemaje wewe? Hapa zinaongezeka na baki hiyo hiyo. Ah, itaongezeka mbili kuna ukulinzi wa kutosha. Alafu gari lile liko silencer. TFK tangu nimeingia masaa 4, gari iko silencer. Dotto Magari. Katika wasanii wote mimi ndo mwenye gari la kifahari peke yangu. Kwa wewe siku hizi ni msanii. Utajua mwenyewe. Aisha Katarizi mwenye degree anamsikiza mwenye zero kubwa sana. Tumeandaa vitu